Mdogo mdogo we, ayeya, mdogo mdogo we, ayeya, mdogo mdogo we, ayeya. Makofi, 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 makofi. Makofi mengi sana wana Kilolo pamoja na mkurugenzi wao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, tunasonga mbele. Mimi Estomi ni Mwatoyo Vekyando, mkuu wa wilaya ya Kilolo, na kukabidhi bendera ndugu Siwema Hamdu Juma, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, ukaiweke kwenye mlima Tonga kama ishara ya kuanza kwa Kitonga Marathon mwaka 2026. Kitonga Marathon, tunza mazingira, wekeza Kilolo. Kamwene. Kitonga Marathon, tunza mazingira, wekeza Kilolo. Kitonga Marathon oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku hii muhimu. Aidha, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi katika jambo hili muhimu. Nawashukuru pia wageni wote waalikwa, wadau wetu na wananchi mliojitokeza kushiriki katika uzinduzi huu. Karibuni sana katika uzinduzi wa Kitonga Marathon 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili limeandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwa kushirikiana na TNCC kwa lengo la kufungua ukurasa mpya wa maendeleo ya wilaya ya Kilolo kupitia uwekezaji, utalii na michezo. Leo sio siku ya kuzindua mashindano ya riadha pekee. Leo tunafungua ukurasa mpya wa historia ya wilaya ya Kilolo. Maono haya yanatokana na imani yetu kwamba maendeleo ya leo yanahitaji ubunifu, ushirikiano na majukwaa mapya yanayoweza kuitangaza wilaya yetu kwa namna ya tofauti. Kitonga Marathon ni sehemu ya maono hayo, jukwaa tulilobuni kwa lengo la kuunganisha michezo, uwekezaji, utalii na maendeleo ya wananchi wa Kilolo. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio yetu ni kuifanya Kilolo kuwa lango kuu la biashara na uwekezaji kuelekea nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nirudie tena hapo. Matarajio yetu ni kuifanya Kilolo kuwa lango kuu la biashara na uwekezaji kuelekea nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kwa miaka mingi maelfu ya magari yamekuwa yakipita katika barabara ya Mlima Kitonga yakielekea Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma pamoja na nchi za jirani kama Zambia, DRC na Malawi. Barabara hii ni mojawapo ya njia muhimu zaidi za uchumi nchini, lakini kwa muda mrefu Kilolo imekuwa eneo ambalo watu wanapita bila kusimama. Na hata wanaposimama huwa ni kwa muda mfupi na kuendelea na safari zao. Leo tunaanza simulizi mpya ya wilaya ya Kilolo. Tunataka Kilolo isitambulike tena kama njia ya kupita pekee, bali kama mahali pa kuwekeza, kufanya biashara, kutembelea na kufungua fursa mpya za maendeleo. Ndiyo maana tunaanzisha Kitonga Marathon
kama jukwaa la kuitangaza Kilolo kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa kwanza Kitonga Marathon inatarajia kushirikisha washiriki wasiopungua 1000, huku wananchi, wafanyabiashara, wadau wa maendeleo na wawekezaji wakishiriki katika shughuli mbalimbali zitakazoambatana na tukio hili. Dhamira yetu ni kulikuza tukio hili mwaka baada ya mwaka hadi liwe miongoni mwa tukio makubwa ya michezo, utalii na uwekezaji nchini. Ili kuunga mkono maono hayo, Halmashauri ya Wilaya Kilolo imeendelea kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji kwa kutenga maeneo mahususi kwa shughuli mbalimbali za maendeleo. Maeneo hayo yanatoa fursa kwa uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani ya mazao, kilimo na misitu, huduma za utalii na malazi, vivutio vya biashara na huduma kwa wasafiri, pamoja na shughuli nyingine za uzalishaji zitakazochochea ukuaji wa uchumi wa wilaya yetu. Hivyo basi, ninawaalika wawekezaji, taasisi za fedha, wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa maendeleo kushirikiana nasi kuzitumia fursa hizi kwa manufaa ya wilaya ya Kilolo na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, maono yetu hayaishi kwenye biashara na uwekezaji pekee. Tunataka Kilolo iwe kitovu cha utalii wa asili na utalii wa michezo. Kupitia Kitonga Marathon tunaanzisha rasmi utalii wa hiking katika mlima Kitonga, tukifungua fursa kwa Watanzania na wageni wote kutoka mataifa mbalimbali kufurahia mandhari nzuri na ya kipekee, mazingira ya asili na vivutio vya mlima Kitonga. Tunaamini kuwa hiking pamoja na matukio ya michezo vitakuwa bidhaa muhimu za utalii zitakazovutia wageni mwaka mzima na kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa wilaya Kilolo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha wananchi wanakuwa sehemu ya safari hii tangu mwanzo, Halmashauri ya wilaya Kilolo kwa kushirikiana na wadau imeanzisha na kurasimisha Kilolo Jogging Club pamoja na Ilula Jogging Club. Kupitia vilabu hivi, wananchi wamehamasishwa kushiriki mazoezi, kuimarisha afya zao na kujenga utamaduni wa michezo. Hivyo, Kitonga Marathon si tukio la siku moja, bali ni mwanzo wa kujenga utamaduni wa michezo, jamii yenye afya na jukwaa endelevu la maendeleo kwa wilaya ya Kilolo. Sambamba na hilo, Kitonga Marathon ni jukwaa la kuhamasisha uhifadhi wa mazingira na maliasili za mlima Kitonga. Tunaamini maendeleo ya kiuchumi na utalii hayawezi kuwa endelevu bila kulinda rasilimali za asili tulizojaliwa. Hivyo tunawahamasisha wananchi kuendelea kutunza mlima Kitonga na maliasili nyingine zilizopo wilayani Kilolo ili ziendelee kuwa urithi wa vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wetu ndio msingi wa mafanikio wa mpango huu. Kupitia Kitonga Marathon tunatarajia kufungua fursa za biashara kwa mamalishe, vijana, wajasiriamali, wakulima, wasafirishaji, watoa huduma wa malazi, hoteli na biashara nyingine nyingi. Kadri tukio hili litakavyokuwa ndivyo uchumi wa wananchi wa wilaya Kilolo utakavyonufaika zaidi. Hivyo tunapaswa kujiandaa na kuchangamkia fursa hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya Kitonga Marathon yanategemea ushiriki mkubwa wa sekta binafsi. Tunazikaribisha taasisi za fedha, makampuni, wadau wa maendeleo, wafanyabiashara na wawekezaji kushirikiana nasi kupitia udhamini, uwekezaji na ubia wa kimkakati. Tunaamini kuwa ushirikiano huu utaliwezesha tukio hili kukua na kuwa jukwaa la maendeleo litakalo wanufaisha wadau wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kitonga Marathon si mwisho wa safari, ni mwanzo wa safari ya kuijenga Kilolo kuwa kitovu cha biashara, uwekezaji na utalii wa asili pamoja na utalii wa michezo na maendeleo endelevu katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Hivyo basi, ninawakaribisha wananchi, wafanyabiashara na washirika wote wa maendeleo kushirikiana nasi katika kuandika historia mpya ya wilaya ya Kilolo kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2026 na kilele kitakuwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 28 mwezi wa 9 itakuwa siku ya Kitonga Afya Check. Kwa hiyo tutakuwa tuna tukio ambalo tutakuwa tunatoa elimu, kuna utoaji wa damu na vitu kama hivyo. Lakini tarehe 29 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya Safisha Kitonga. Tutakuwa kwenye mlima Kitonga au barabara ya Kitonga tunasafisha, lakini kuna vitu pia vingine ambavyo vitafanyika
kwenye eneo hilo. Na tarehe 30 mwezi wa 10 tutakuwa na siku ya vijana. Itakuwa ni jukwaa la kutoa elimu, lakini kutangaza fursa zetu kwa vijana, lakini na kutoa hamasa nyingi kwa vijana ili wajue halmashauri au wilaya yao ina nini. Na mwisho ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 10 ambapo ndio itakuwa siku ya jambo letu ya Kitonga Marathon. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kitonga Marathon. Asante, naomba tujipigie makofi mengi sana tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa tunaenda kusikiliza ufafanuzi rasmi wa Kitonga Marathon kwa ujumla. Na hili jukumu naomba niweze kumkaribisha mratibu kutoka TNCC, Tanzania National Chamber of Commerce, ndugu Paineto Madembwe. Karibu sana kwa ajili ya ufafanuzi rasmi wa Kitonga Marathon msimu wa kwanza 2026. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kitonga Marathon. Tunza mazingira, wekeza Kilolo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ambayo inatoa ufafanuzi na mwelekeo mzima wa tukio letu la Kitonga Marathon ambalo limetoka kufafanuliwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Kwa kifupi, napenda kutoa taarifa kuhusu mbio za Kitonga Marathon mwaka 2026. Kitonga Marathon itafanyika tarehe 31 Oktoba 2026 katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Eneo husika litakuwa ni kata ya Ilula katika mlima Kitonga wenyewe. Mashindano haya yatakuwa na mbio za aina mbili. Tuna road race zenye umbali wa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Hii ni Kitonga Half Marathon. Pia tutakuwa na trail run yenye umbali wa kilomita 9.8 ambapo washiriki watapata fursa ya kupanda mlima Kitonga na kufurahia mandhari yake ya kipekee pamoja na vivutio vya asili vilivyopo katika eneo hilo. Kinachofanya Kitonga Marathon kuwa ya kipekee ni kwamba si mashindano ya kukimbia pekee, bali ni uzoefu unaounganisha michezo, utalii na mazingira. Washiriki watakimbia kwenye barabara pekee, hawatakimbia kwenye barabara pekee, bali watapata nafasi ya kufurahia uzuri wa mlima Kitonga, mandhari yenye kuvutia na mazingira asili ambayo yanaifanya Kilolo kuwa eneo la kipekee nchini. Tunatarajia kupokea washiriki kutoka ndani na nje ya mkoa wa Iringa pamoja na maeneo mbalimbali nchini ili kushiriki katika tukio hili la kihistoria. Pia tutakuwa na ada za ushiriki kwa washiriki wote, ambapo tutakuwa na kiasi cha shilingi 50,000 kwa washiriki wa road race kwa maana ya wale wanaokimbia, lakini tutakuwa na shilingi 70,000 kwa washiriki wa trail run, wale watakaopanda mlima Kitonga. Usajili utaanza kuanzia leo baada ya uzinduzi, lakini kupitia link inayopatikana kwenye bio ya ukurasa rasmi wa Kitonga Marathon. Aidha, vituo rasmi vya usajili vitatangazwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na matangazo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea ili kurahisisha ushiriki wa wananchi na wadau wote. Tunawaalika wananchi, taasisi, makampuni, vikundi vya michezo na wadau wote kujisajili mapema na kuwa sehemu ya kihistoria ya Kitonga Marathon. Karibuni Kilolo, karibuni Kitonga Marathon 2026. Tuungane kukimbia, kutangaza utalii wetu
na kujenga maendeleo ya wilaya ya Kilolo. Imeletwa kwenu nami Paineto Barton Madembwe, ndiye mratibu wa tukio hili la Kitonga Marathon. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa kwa ridhaa yako naomba niweze kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo ndugu Rashid Mzelemela kwa ajili ya salamu, na yeye atachukua jukumu la kuweza kukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi wetu leo, ukimwakilisha mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Harry James. Kwa ridhaa yako sasa ndugu Rashid Mzelemela, karibu sana tafadhali. Kitonga Marathon. Kamwene. Mheshimiwa mgeni wa heshima, baba yetu Mzee Kiando DC wa Kilolo, ambaye kwa leo unamwakilisha mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikushukuru wewe baba kwa kuona uwepo tushiriki wote kwenye jambo hili muhimu sana. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru washiriki wote wa leo, viongozi na wataalamu, taasisi binafsi na waandishi wetu wa habari. Jambo hili kwa kuwa linaanza unaweza kuona kama dogo, lakini jambo kubwa sana, na naamini linaweza likachachamsha maeneo mengi kuona umuhimu wa jambo hili na kupata manufaa kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, nikuombe pamoja na kwamba kazi yangu ni kukuinua wewe, kwenye salamu zangu niseme yafuatayo. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana unayemwakilisha Comrade Harry James, mkuu wetu wa mkoa wa Iringa. Ndugu zangu, ningeshangaa ninapomtaja Comrade Harry James, msipige makofi, ningeshangaa sana. Nataka niwaambie miongoni mwa viongozi ambao Mungu ametujalia kuwa nao Iringa ni huyu ndugu yetu. Tukija hapa kwenye vikao vyake kuna vitu wanatuchochea. Kama ambavyo huwa anasema yeye ni mwalimu, huwa anatuchochea tutumie fursa tulizonazo. Alitueleza sisi wa Kilolo fursa tulionayo Mlima Kitonga kama lango la kuingia mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini, lakini aliwaeleza wenzetu wa Iringa DC namna walivyo na lango linalofanana na sisi kule Mlima Nyang'oro. Nafikiri mnaona sisi Kilolo tumeamua kuwa tunapokea na kufanyia kazi ushauri na upewa. Ndio maana nimeanza kwa kumshukuru yeye. Ukimsikiliza vizuri hutaki amalize hotuba yake kabisa, na una kitu cha kupata kutoka kwenye hotuba yake. Basi kutokana na mambo ya kiutumishi na nini ametoka, lakini tuna baba yetu Mzee Kiando. Mheshimiwa mgeni wa heshima, nitumie nafasi pia kukushukuru na wewe mwenyewe. Ni baba yetu ambaye unatusimamia. Tukija hapa tunapokea hayo tukiwa na wewe. Wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama inayokushauri. Una maafande na vijana mahiri kabisa. Yale yote ambayo huwa unatuambia sisi leo tumeanza kutekeleza kwa vitendo, na kushukuru sana baba. Lakini ndugu zangu, nisiache kumshukuru Bisi Wema Juma na wataalamu wenzake ambao wanamshauri pale ofisini. Umri wake na mambo ambayo anafanya kuyabuni kwa yule ambaye anakutana naye tu kwa matukio unaweza usimuelewe sana, lakini mimi niko naye ofisini kila wakati. Nikushukuru sana mama. Kushukuru sana. Tuendelee hivi. Naamini Kilolo inaenda kuwa kwenye macho ya watu. Ndugu zangu, wenzetu waliotangulia wamefanya mengi, akiwemo mama yangu Ana Msola na viongozi waliotangulia. Asante sana mama. Lakini na sisi tunajitahidi kuboresha pale tutakapoweza ili tuifanye Kilolo mpya. Kila mtu anapoizungumza Kilolo aizungumze kwa umuhimu na fursa ambazo zipo. Lakini mniruhusu, sio kwa maana ya kuwachosha, nimshukuru sana mdogo wangu Madembwe na mzee Chawala shemeji yangu. Simama baba. Hawa nafikiri mnaona hata kuna maonesho yanafanyika pale Ilula kila mwaka sasa. Tunataka Kilolo iwe nyingine kabisa. Nawashukuru sana mkaya. Mungu awabariki sana. Endeleeni hivyo. Hichi mnachofanya mnaweza kuona kama kidogo lakini kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Nimeyasema hayo nisile muda wako, mimi jukumu langu ni kukaribisha tu. Nimeanza na hayo maneno kuonjesha kwa nini Kilolo tumefika hapa, na watu wajue nia yetu kutoka kwenye mioyo yetu. Hatubipo hapa, tuko kufanya kazi za watu, tunataka kuacha legacy. Na ndio maana tunatumia wataalamu na elimu zao, tunatumia taasisi binafsi na wote wanaotuchangia wamesimamishwa hapa kada mbalimbali. Lakini watumishi wote wako busy kuhakikisha kwamba tunafika. Kwa hiyo mimi niseme na washukuru, tuungeni mkono kutoka leo uzinduzi huko kwenye uratibu na michango mbalimbali mpaka tutakapofikia hiyo hitimisho tarehe 31 Oktoba 2026. Baada ya kusema hayo kwa uchache, kwa heshima niombe nikuinue mgeni wa heshima uje useme na sisi kama uzinduzi rasmi wa Kitonga Marathon. Karibu sana baba. Kazi na utu. Naomba tukae. Kazi na utu. Siku hii ya leo tunazindua wazo hili kubwa la maendeleo linalotuunganisha katika michezo, utalii, uwekezaji, biashara, uhifadhi wa mazingira na ustawi wa wananchi. Nimefurahishwa na maono yaliyowasilishwa hapa leo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na mratibu wa Kitonga Marathon kuwa Mlima Kitonga unaendelea kujulikana kama sehemu muhimu ya barabara kuu inayotuunganisha sisi watu wa kusini nyanda za juu wa Tanzania. Hivyo leo wilaya ya Kilolo inatuonesha Kitonga inaweza kuwa zaidi ya njia ya kupita, inaweza kuwa kivutio cha utalii wa michezo, utalii wa asili, kitovu cha fursa za uwekezaji. Hili ni jambo la kupongezwa sana. Hongereni sana wana Kilolo, hongereni sana. Ndugu mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kusisitiza umuhimu wa kukuza uchumi kupitia uwekezaji, utalii, uhifadhi wa mazingira kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kama mnavyoona, sekta binafsi, serikali pekee haiwezi kufanya mambo yote. Sekta binafsi ni muhimu, ni wadau na wabia wa maendeleo yetu. Inafurahisha kuona kuwa wilaya ya Kilolo imeitikia maelekezo kwa vitendo kupitia ubunifu wa Kitonga Marathon, ambalo sio tukio la mchezo pekee bali ni jukwaa la kuitangaza Kilolo kwa Watanzania wote katika nchi yetu ya Tanzania. Kilolo imejaliwa kuwa na ardhi yenye rutuba, mazingira ya kuvutia, vivutio vya asili, hali ya hewa nzuri, wananchi wachapakazi na fursa nyingi za uwekezaji katika kilimo, ufugaji, misitu, utalii na biashara. Ndugu zangu, ni wadau wote, Kitonga Marathon imekuja wakati mwafaka. Mbali na kutuhamasisha mambo ya afya, michezo, ili tukio litasaidia kuitangaza wilaya ya Kilolo, kuvutia wageni, kuongeza shughuli za biashara na kufungua fursa mpya za kiuchumi kwa wananchi. Ni matarajio yangu kuwa tukio hili litakuwa sehemu ya kalenda ya kila mwaka na litaendelea kukua hadi kuwa miongoni mwa matukio makubwa ya michezo hapa nchini Tanzania. Aidha, napenda kuwasisitiza wananchi wa Kilolo kuendelea kutunza mazingira, kulinda vyanzo vya maji, kuhifadhi rasilimali zinazopatikana katika Mlima Kitonga, kwani mazingira ndio msingi wa maendeleo endelevu na urithi wa vizazi vijavyo. Vile vile nawahimiza vijana, kina mama na wajasiriamali wote kuchangamkia fursa zitokanazo na Kitonga Marathon kwa kuanzisha na kuendeleza biashara mbalimbali zitakazohudumia washiriki na wageni wanaofika Kilolo. Ndugu wadau,
mkutano huu. Mafanikio ya Kitonga Marathon hayatategemea halmashauri pekee, bali ushirikiano wa wadau wote wa serikali na sekta binafsi, taasisi za fedha, wananchi na washirika wa maendeleo wote. Niwaombe wote tuendelee kushirikiana kuhakikisha ndoto hii inakuwa chachu ya maendeleo katika wilaya ya Kilolo na mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa namna ya kipekee nawapongeza wadhamini, washirika wa maendeleo, wanahabari na kila mmoja wetu aliyetoa mchango wake kufanikisha uzinduzi huu. Mwisho, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Heri James, sasa natamka rasmi kuwa uzinduzi wa Kitonga Marathon mwaka 2026 nimeuzindua rasmi. Tuwapigie makofi mengi sana wana Kilolo pamoja na mkurugenzi wao. Asante sana. Sasa naomba tumpigie makofi mengi sana mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Heri James, akiwakilishwa vyema kabisa hapa na aliyemwakilisha ni mkuu wetu wa wilaya ya Kilolo, Mheshimiwa Estomin Kiando. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuata sasa ni ukamilishaji wa uzinduzi rasmi wa jambo hili la Kitonga Marathon kama ulivyosema awali. Sasa naomba wageni waalikwa pamoja na meza kuu kwa ujumla, macho yote yaende kwenye screen zetu ambazo ziko hapa kwa ajili sasa ya rasmi kuzindua jambo letu upande wa kidigitali. So ladies and gentlemen, allow me to count down the countdown of 5, 4, 3, 2, 1. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Tunasonga mbele. Mimi Estomin Mwatoyo Kiando, mkuu wa wilaya ya Kilolo, na kukabidhi bendera ndugu Siwema Hamdu Juma, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, ukaiweke kwenye mlima Tonga kama ishara ya kuanza kwa Kitonga Marathon mwaka 2026. Kitonga Marathon, tunza mazingira, wekeza Kilolo. Nishukuru pia kwa kupewa nafasi hii ya kutoa neno la shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Kilolo tunapokea kwa dhati pongezi ambazo umezitoa kwa uongozi wetu ambao ulikuwa na maono haya na hatimaye Mungu amewaongoza. Maono haya yanaanza rasmi leo.
katika hotuba yako umesisitiza mambo muhimu matatu, kwamba Kitonga Marathon inabeba maudhui ya utalii, michezo na uwekezaji, vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wa Kilolo na hata taifa zima. Binafsi nimshukuru Mungu sana kwamba kata ya Ilula inakuwa ni miongoni mwa mlango wa fursa kwa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Kuna baadhi ya mambo ambayo tumeendelea kuyafanya, hasa kwa kitongoji cha Ikokoto kutunza ule mlima, lakini leo mgeni wetu rasmi umesisitiza sana pia utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo umetutia hamasa kuendelea kutunza ule mlima kwa namna yoyote ile, kwa sababu kama usingetunzwa hata hii Kitonga Marathon leo isingekuwepo. Lakini kwa sababu ulianza kutunzwa namna ambavyo umetunzwa na leo umetutia hamasa tuendelee kutunza yale mazingira, basi tutaendelea kutunza zaidi na zaidi kwa maana ya vizazi vijavyo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, umesisitiza umuhimu wa vijana na wanawake kutumia fursa ambazo zitapatikana wakati wa hii Kitonga Marathon, ambayo pia itakuwa endelevu kama ambavyo umetuasa kwamba tuwe na kalenda ya kila mwaka, na sisi Kilolo tutakwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo pamoja na uongozi wetu imara wa halmashauri, tutakwenda kujipanga vizuri, tuone namna gani tutahamasisha vijana na wanawake ili tuweze kutumia fursa hii ambayo itakuwepo kwa maana ya kupata chochote, lakini namna ya ushiriki kwa siku zile ambazo tutaanza tarehe 28, 29 na 31. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu akubariki sana. Tunazingatia yote ambayo umetuagiza, tutayafanyia kazi tukiongozwa na viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Asanteni sana. Mungu akubariki mgeni rasmi. Kitonga Marathon, wekeza Kilolo, tunza mazingira, wekeza Kilolo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza kulipanga hili jambo tulikuja na wazo, tukasema hivi, kwa nini watu wasipige mitsele kule mlimani? Kwa hiyo wazo likaja mezani vizuri kabisa, tukaenda kulifanyia kazi na tulitoka kikosi kikubwa sana. Nakumbuka ile siku watu kama 10 lakini tuliofanikiwa kuweza kufika mlimani kwa mara ya kwanza kabisa tulijikuta tuko watu 4. Ukiwa unapandisha kuna sehemu kuna maji, kuna kama mto pale. Kwa hiyo kufika pale kuna watu walisema alhamdulillah safari yangu imeishia hapa. Lakini ilikuwa ni interesting sana wakati watu wamefika kule juu, na tukasema sasa baada ya kwenda kuikagua na kuipitisha, tukasema sasa mkurugenzi pamoja na watumishi wengine tuende sasa tufike juu, tufike kileleni. Na mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoona pale kuna ule mti ukikaa chini pale uwanjani unauona kwa mbali, unauona ule mti. Kwa hiyo kama na bendera iko pale, kwa hiyo ile bendera itaendelea kupepea siku zote mpaka siku ambayo marathon yetu imeisha na kuendelea, itabaki pale. Kwa hiyo ili upate ladha ya mlima Kitonga lazima ufike kwenye huo mti. Na tulikuwa tunaambiwa kwamba yule mwenyekiti ambaye tupeleka kwa mara ya kwanza, kuna wazungu wao wanakuja wanaombwa kupelekwa kwenye ule mti. Kwa wakifika pale tu wanaenjoy, wanafanya mambo yao, then baada hapo wanarudi. Kwa hiyo this time kupitia Kitonga Marathon wote tunaenda kupanda mlima na kufika kileleni, na kule juu ukipanda ile barabara ya Kitonga yote kama snake unaiona very very clear. Kwa hiyo
ni utalii wa kusema sasa mimi nimeiona Kitonga yote. Kwa hiyo kirudi sehemu uliotoka usema leo bwana, ile Kitonga, the beauty of Kitonga nimeweza kuiona kupitia Kitonga Marathon. Kwa hiyo naomba tujipigie makofi mengi sana. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nikutoe tu wasiwasi. Kwa hiyo wale ambao walishindwa mara ya kwanza kufika kule juu, ile mara ya pili sasa kwenda na mkurugenzi naambiwa wote 6 walifika. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo ukiamua unaweza, lakini kwa ushauri wangu kabla ya kufikia tarehe 31 uwe umeweza kufanya mazoezi kidogo ya kuweza kufika. Na leo nilikuwa nauliza maswali baadhi ya wadau ambao walipandisha kule mlimani, na ikiwemo pia mkurugenzi, na kunijibu kwamba nilipokuwa napanda nilikuwa nachoka. Kwa nilipofika kule juu nikasema lakini niliporudi mpaka chini nikamaliza, nilipofika nyumbani nikapamisi sana kule juu. Kwa hiyo you get that feeling Kwa hiyo naomba tujipigie makofi mengi sana. Na hii ni tangazo rasmi tu kwamba washiriki wa mlimani hawatakuwa wote. Kwa kutakuwa a number of participants wa kushiriki mlimani. Kwa hiyo ili uweze kushiriki kule mlimani inabidi ujisajili mapema. Kwa hiyo ile target yetu ikifika kule mlimani bwana, tuweze kupandisha watu wote kule. Kwa hiyo kuna a certain number ikifika, usajili wa mlimani tutaufunga, na wale ambao watakuwa wamejisajili ndio wataenda kutalii mlima Kitonga. Wengine tutabaki na kilomita 5, 10 na kilomita 21. Na mimi leo natangaza rasmi nikiwa kama MC wa marathon Tanzania nzima na nje ya Tanzania nzima. Nitakuwepo Kitonga Marathon, na mimi kuanzia leo ni balozi wa Kitonga Marathon kuelekea msimu wa kwanza.